na umweleze hali yako, atakusaidia. Ni heri kuanguka miguuni kwa Bwana Yesu na umweleze hali yako, atakusaidia. Rudia mara ya mwisho. Ni heri kuanguka miguuni kwa Bwana Yesu na umweleze hali yako, atakusaidia. Jumbe huu ninawaleta kwa kusikia vizuri. Kuna mtu atapata neema kuanguka miguuni mwa Yesu, lakini kabla kusema eleze, hawezi kueleza. Ukipata neema kuanguka miguuni pake, mweleze. Siku moja Daudi aliambiwa, ninakupa mambo matatu uchague. Kwa sababu ya makosa yako uliyotenda, hali ya nchi mbaya, watu wameshakufa na bado anakusudiwa kufa. Hali ni mbaya. Daudi akaambiwa achague mambo mangapi? Moja. Akaambiwa achague nchi vamiwe na njaa. Daudi akasema ile jambo ni uzito. Lakini pia akachagua. Akaambiwa chagua ukimbie mbele ya adui yako muda fulani. Akaona ni ngumu. Chagua tauni kubenchi. Akaona ni bora kaanguka miguuni mwa nani? Alichagua kwenda kuanguka miguuni mwa nani? Akaenda kumwamkia Mungu. Kukimbia miezi mitatu mbele ya maadui, wanamfukuza, njaa. Akaona ni bora kuanguka miguuni pa Bwana. Bwana akawa anasikia maneno ya Daudi. Pamoja na kwamba watu walikufa wengi, lakini bado Mungu alikumbuka rehema zake, akaiponya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni bora waanguke miguuni pa Bwana na umweleze hali unayopitia. Kila mtu anaelewa anapitia. Hata kama mtu hajakwambia kuna mara anapitia, hakuna mtu ambaye hana eneo analopitia kwenye mwili huu. Na mimi hapa na eneo lako napitia. Vinavyokuja tu kutofautisha watu. Kuna mtu anapitia hali fulani, hana muda wa kwenda kwa Bwana, ana muda wa kwenda kwa mama yake kumweleza hali anayopitia. Ana muda wa kwenda kwa mchomba wake, ana muda wa kwenda kwa jirani yake, ana muda wa kwenda kuzungumza na rafiki yake, hana muda wa kwenda mbele za Bwana kujieleza juu ya hali anayopitia. Ninaomba fanye maamuzi sahihi. Kila mtu inawezekanika ukaelewa kiwepesi au sivyo, lakini kila mtu ana mahali anapitia. Ndoa kuna mahali zinapitia, wafanya biashara kuna mahali wanapitia, wafanya kazi kuna mahali wanapitia, watoto wadogo. Ukibeba mimba ina mapito yake. Wewe ukibeba mimba tumbo lako lina mapito yake. Kila mtu ana eneo lake. Ni bora uanguke kwenye miguu ya Yesu, umweleze hali yako, atakusaidia. Hebu tuseme amen. Atakusaidia. Na unaposikia maneno haya, kuna watu tunajifunza kwao, walipokuwa wanapitia kwenye matatizo, walienda kuanguka miguuni pa Bwana, wakamwangukia Mungu, wakamnyenyekea Mungu na kumweleza hali zao wanazopitia. Hawakuchoka, waliendelea na Mungu aliwasaidia. Kitabu kile ambacho tunasoma, kitabu cha Luka, tusoma hapo baadaye kapata mtu kulisomea hapo kuendelea. Luka sura ya 8 na ule mstari wa 40 mpaka 42, maandiko yanasema. Luka sura 8:40 mpaka 42, maandiko yanasema,
bado vitabu vinapiga shashapa. Luka sura ya 8 na mstari 40 mpaka 42. Nitakusomea. Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Hebu sema wote. Hebu sema wote. Kwa hiyo 41, na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo. Huyu ni mtu ana jina lake Yairo. Akaja, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake. Huko nyumbani kuna nini? Kuna mambo ya kushughulikia. Akamsihi aende nyumbani. Hapo ameanguka miguuni kwa Yesu. Alipoanguka hakuishia tu kuanguka, alijieleza haya anayopitia, maumivu yaliyoko nyumbani, na yeye hata kama haumu anauma kwa sababu nyumbani kuna maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yesu, ninakusihi. Ameanguka miguuni kwa Yesu na kumwambia njoo nyumbani. Nyumbani kuna shida. Akaanza kujieleza, nyumbani kuna shida gani? Akasema huko nyumbani, kwa kuwa binti yake yu katika kufa. Binti yake huko nyumbani yuko katika hali mbaya ya kufa. Anajieleza Yairo, ambaye ana heshima yake, amevua vyeo vyote. Anaendelea kusema, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Alipokuwa akienda, makutano mengi wakamsonga, ila yeye ameshaongea na ameanguka miguuni pa Bwana. Anafikisha mahitaji yake kwa Bwana. Nyumbani kuna tatizo. Tatizo lenyewe, nina mwana wa pekee, mtoto mwenyewe anakaribia kufa, hali yake ni mbaya. Uje nyumbani ushughulike na hili jambo. Anajieleza kwa ufasaha, anajimwaga moyo wake, amficha. Nyumbani ameenda, Yesu anamfuatilia aliko, ili anasema nyumbani kuna shida. Kwa nini nyumbani? Kwa nini akumpeleka hapo? Kwa nini nyumbani? Hapo napo kuna mambo ya kueleza. Kwa nini nyumbani? Watu wengi mko hapa, inawezekanika mnatumia muda mwingi kufuatilia mambo ya aina mbalimbali, lakini hakuna muda mlionao kutosha kukaa kwenye miguu ya Yesu, uanze kumweleza Yesu nyumbani kuna shida. Uongee vipengele kwa vipengele. Kwenda kuanguka miguuni kwa Yesu na kuishia kuanguka miguuni kwa Yesu hakusaidii. Au kumkaribisha Yesu nyumbani kwako, usikae ukaongea naye, haikusaidii. Kuna watu wawili walimwalika Yesu aje nyumbani, Mariamu na Martha. Mariamu alikaa miguuni pa Yesu akisikia maelekezo. Huyu anaitwa Martha alikuwa ni mtu kushughulika na mavitu aina mbalimbali. Tutakuja kuwaona kwenye matokeo ya aliyekaa kwenye miguu ya Yesu, anasikia Yesu anasemaje. Tunaona kule mbele, na yeye aliyekuwa na
aliyefanya vizuri na aliyekuwa anamsikia Yesu kwenye miguu, aliyenyenyekea miguuni. Leo watu wengi wapo kwenye makanisa, wapo kwenye imani hii, hawafanyi vizuri kwa sababu hawana muda kukaa kwenye miguu ya Yesu wamsikie Yesu anasemaje, anaongea nini. Afusikiliza, Yesu anapewa taarifa ya Yairo, ya mtoto anayeumwa. Bado makutano mengi yanafanyaje? Wanamsonga, wanamzunguka. Kwa hiyo sifikiri ni wewe, wenye shida ni wewe. Ukisoma tu hapo chini hapo mstari unaofuata, unaona mwanamke mmoja alitokwa na damu muda kutosha, akaingia hapo. Mimi nimeshawahi bwana, nitangulia. Sikiliza vizuri. Si Yairo ndani waya hapo mbele, si ndio? Lakini sikiliza. Akaja naye mwingine mwenye faster. Yeye tatizo lake ni hapo kwa hapo. Anasema mimi sisubiri aje nyumbani, tutakutana madhabahuni kule, nitagusa tu pindo la vazi lake, nitaponea kule. Yesu ameshasikia shida ya nyumbani, wakati anajiandaa kwenda hapo wanaomsonga Yesu ni wengi, akaingia mwingine hapo. Sasa unaona Yesu anafanyaje? Anaponya aliyekuja hapo, lakini ameshasikia. Sikiliza nikwambie, ni heri kuanguka miguuni kwa Yesu na umweleze hali yako, atakusaidia. Kuna hali mbaya za ndoa, kuna hali mbaya za uchumi, kuna hali mbaya za masomo, kuna hali mbaya za nchi. Hata kama tutakaa vijiweni tunaongea, sema kina kijiweni kule ni watu tu, ni vijiweni, ni maneno tu tunayoongea ya nchi. Hata haitusaidii. Tumesikia tena mpanga maandamano mengine mwezi wa ngapi? Tarehe 9 mwezi wa 12. Hata haitusaidii. Na kama yale walikuwa wanapanga, tukujua kama ametokea, kama wamepanga. Huyu sasa hivi kwenye nchi kuna watu hata akifa sawa. Hata haitusaidii. Hata itakusaidia. Lakini nakwambia ni bora useme amen. Twende kwenye miguu ya Bwana. Uanguke miguuni kwa Bwana. Uanze kueleza habari unayopitia. Ueleze habari ya mume wako. Ueleze habari ya mke wako. Ueleze habari ya watoto wako kwa Yesu, akusikie. Hata kama hajakuponya hapo, akusikie. Na Yairo alipokuwa anaeleza, hakurudi nyumbani, aliendelea kuambatana na nani? Ukiwa unamweleza Yesu, ambatana naye kwa maelekezo anayokupa, kwa kuwa akisikia anataka endelee kukuona unafuata maelekezo yake.